kutoka. Wajaleta hasira. Na niposa tumekuja leo. Tuambie wa mama katika mji. Uwakawangware. Ya kwamba hasira za Bwana zimewaka. Lakini kabla hasira vita achiliwa. Kuna nafasi ya kujitua. Na kurejea kwa Jehova. Ya kwamba kabla hasira hazijaanguka. Kuna nafasi ya kutubu. Na kukimbia kwa Jehova. Kuna nafasi ya wamama. Wale wamebeba waume za wenyewe. Kuna nafasi ya wazee. Ambao wamechukua watoto wa shule. Kuna nafasi ya vijana. Ambao wamemalizwa na kubeba. Ambao wamemalizwa na homosexual. Hakuna nafasi yao. Ambao imesalia. Ambao Jehova amepeana. Wabadilike. Wakimbie kwa Bwana. Kimpia maisha itabadilika. Nimeletea mama neno, nimeletea mzee neno, nimeletea kijana neno. Kama vile ambavyo watu waliwazungumzia chama yake, akawaambia ya kwamba hasira za Bwana zimewaka, hasira za Bwana zimeamuka, na anataka kumaliza mji. Na wale ambao watasimama wakimbie kwa Jehova, hao ndio watakaokolewa. Yesu, makofi mazuri. Maandiko inasema ya kwamba Ruti akawaendea vijana wake, akawaambia vijana wangu niliwazaa kwa damani. Na Jehova anasema ya kwamba anataka kumaliza mji. Lakini kabla mji utamalizwa, kuna hali ama kuna nafasi Jehova amepeana ya maisha yenu kubadilishwa. Akamwendea mke wake, akamwambia mke wangu, na Jehova anataka kuachilia hasira. Lakini kabla ya hasira kuingia, kuna nafasi ya wokovu, kuna nafasi ya kutoroka, nafasi ya kuingia katika neno, kuna nafasi ya kuingia katika ibada. Ukimbia ili kwamba maisha yaokoke, ukimbia ili maisha yapate faida. Ayayayayayaya, akawaongelesha watu wa chama yake, wakasikizana, akawaambia ya kwamba siku fulani na muda fulani tutaondoka katika mji na tuende, kwa sababu Mungu amepeana masaa na masiku, amepeana masaa na madakika ya watu kuondoka. Na maandiko inasema ya kwamba wakati Ruti aliwazungumzia, akawaambia wataondoka, mchana wake ulipofika, wale watu wakaondoka. Ruti akaondoka na jamaa yake. Maandiko inasema ya kwamba lakini Bwana akiwa mbinguni akaangalia, akaona jinsi wanatembea wakiingia katika wokovu. Akaangalia jinsi wanatembea wakiingia katika upako, wakiondokea kadhabu, wakiondokea mateso. Kama vile kuna mtu siku ya leo ambaye anasikia hili neno, Jehova anaangalia, ameachilia hasira already, lakini anaangalia kwa sababu wamepeana muda. Anaangalia jinsi unatembea, jinsi unatembea katika imani, ukiingia katika wokovu. Na anamwambia malaika Gabrieli ya kwamba subiri kidogo, maana huyu mzee anakuja. Anamwambia malaika Gabrieli, subiri kidogo, maana huyu mama anakuja. Kuna nafasi Jehova amepeana ya watu kukimbilia kwa Jehova. Kuna nafasi Mungu amepeana ya watu kuyaokoa maisha yao. Kuna nafasi Jehova amepeana ya watu kuacha dhambi. Kuna nafasi Jehova amepeana ya watu kuacha mambo wanayoyafanya, waende kwa Jehova. Mungu anapeana, na amepea wamama, amepea wazee, amepea vijana wawachane na mambo ambayo wanayafanya. Pia vijana, kuna nafasi.